Sasa jirani, kila mfanyakazi au mwananchi anayemaliza pale nchi jirani ile ana elementi ya kuhaso. Ndio maana kama mnafuatilia vyombo mna mahasla wanataka kuchukua nchi pale. Kabisa. What is hustling? Yaani kila mtu hata mwenye ajira Kenya, kila mwenye ajira ana kasaidi haso. Yaani ujasiriamali ni sehemu, uhangaikaji ni sehemu ya maisha yao. Sisi Mtanzania kama mtu ameajiriwa anachoweza kufanya ni kununua kiwanja basi. Viwili vitatu, kimuliza wewe maendeleo yako ni ah, na viwanja. Hajajenga kwenye hicho kiwanja hajafanya. Ndio mabula anatukumbusha tulipe viwanja hapa, kichwa kinauma hata hivyo wenyewe kulipia kodi ya ardhi. Ni pasua kichwa. Sijui nani alituambia kwamba viwanja ndio investment. Lakini kila mtu hapa ana kiwanja, kama huna kanunue leo. Ni eneo linahitaji bunge hili tujadiliane na serikali, tusaidiane. Ni si tatizo la kumlaumu mtu, kumlaumu serikali au kumlaumu nani, ni jambo ambalo lazima tulitazame wote, tuone tuna frustrate vijana wanamaliza kwa maelfu, tumewajaza fikra za kwamba kuna ajira mahali. Yani anawaza kuajiriwa tu, hawazi kwamba anaweza kajihangaisha akaishi, hawazi kwamba na yeye ni employer, anaweza kufika mahali akaajiri wengine na kadhalika. Ndio maana mnaona mjadala wetu kila wakati unaonyesha mtoto wa darasa la saba anakuwa na nafuu zaidi, kama alivyosema mheshimiwa pale, yule darasa la saba haoni kama kinyesi cha ng'ombe ni tatizo, haoni kama kwenda shambani ni jambo geni, haoni kama kusukuma mkokoteni ni tatizo. Yeye ni bodaboda, yeye ni kila kitu, yeye kibarua wa fundi, baadaye anakuwa fundi yeye mwenyewe. Ni mjadala fulani wa wasomi wetu wa kuangalia tunakokwenda, lakini ni changamoto nzuri Dr. Chayo umetupatia, wasomi mnavyoona na hali halisi ya mtaa inavyodai, kwa sababu maelfu haya yanayokuja na kila chuo kinaongeza makozi nini, kila chuo hivi, chuo cha kilimo SUA, naibu waziri wa kilimo yuko hapo, eti nacho kinafundisha walimu wa sekondari. Hivi what is this? Usifundisheni watu wa kilimo na mnaitwa kabisa chuo cha kilimo. Sasa walimu wa historia, walimu wa jogu wa nini? SUA.